Kumbuka nitakuwa nakuletea tu matokeo kutoka katika kanisa hili la Kakoi Kona, na ni kanisa la SDA. Ni siku ya makambi ambapo tumekuwa tu tukishuhudia. Hili ni kanisa ambalo liko na mipangilio yake tofauti, na sikia leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia tu. Kumbuka unatufuatilia tu kwa mtandao pale, ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa unasafiri tu. Kwa kumtandao wetu tu kama kawaida tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, nasema asanta sana. Uniite tu mwana wa Enoch. Na leo nitakuwa nafanya tu juu chini kuhakikisha kwamba nakuletea pia Pathfinder wakati watakuwa nafanya matching yao, na utakuwa unaparikiwa sana. Kumbuka kutufuatilia kwa mtandao wetu. Na utakuwa unaparikiwa sana. Kama uko nyumbani, uko pale, kumbuka kuingia tu kwa YouTube, unaandika jina Dr. LJ Media. Nyuma yangu tu unaweza tazama kuna kwaya inaimba tu pale, na kuna matukio mengi inaendelea tu, na pia nitakuwa na hakisha tu ya kwamba unaona wote ambao wameweza kufika tu, wote wameweza kufika utakuwa unaona tu. Wale ambao wameweza kufika ni vizuri pia nikikupeleka tu kwa picha za moja kwa moja, ukiweza kuwatazama, labda unasema mwana Enoch, umefika wapi? Watu wameweza kufika wengi sikia leo, watu wamaja shughuli zao, watu wamefika wengi, wameweza kufika kumshukuru na kumtukusa Mwenyezi Mungu, na tunasema tu ni asante sana kwa yote ambaye aliweza kufanikisha shughuli hii. Nasema Mwenyezi Mungu atakuwa anambariki. Pia kwaya zimeweza kufika, kwaya mbalimbali mbali. Nikipata fursa ya kuletea baadhi ya kwaya ambazo zitakuwa kutumbuiza wakeni mahali hapa, tutakuwa tunafanya hivyo. Bila kusahau waandalizi wa mkutano huu, nasema asante sana kwa masuala kama haya. Kwa mara mingi tunaona tu watu wakikosa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kwa njia kama hii watu wengi wanaweza kupata uchumbe, na inakuwa ni vizuri sana wote ambao wanaacha shughuli zao kuweza kufika kumsifu Mwenyezi Mungu, nasema asante sana. Pia bila kusahau tu hawa ni wana Pathfinder, nilikueleza picha za moja kwa moja. Hawa ni watoto ambao huwa wanajisatiti sana, na nitakuwa na kishia kwamba katika matching yao ya kuwekea mtundo yao moja kwa moja, ni utakuwa unafurahia. Hiyo ni practice tu, wanafanya practice tu kwanza, harakati ya practice. Mambo yenyewe itakuwa inakujia tu baadaye. Itakuwa na mtundo wao, atakuwa anafanya matching hapa, utakuwa unashuhudia tu style zote ambazo watakuwa wanafanya, na utakuwa unabarikiwa sana. Kumbuka watoto kama hawa, huwa tunasema ya kwamba ukiwa na mtoto kuchiunga na kikundi kama hiki huwa inapendeza sana. Watoto wanaweza kupata mafunzo mengi, na watoto kama hao wameweza kupokea tu mafunzo mengi, na wako na discipline ya hali ya juu.